Naam, uhali gani mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Rado Online TV. Karibu, na kama ndo mara kwanza unafungua chaneli hii, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update za kijanja ambazo zina trending kupitia mitandao ya kijamii. Kubwa kuliko ambalo la trending kupitia mitandao ya kijamii ambalo limeweza kuwa face au kuwakuta mwanadada Paula Kajala pamoja na Fahyma, ambaye wote kwa nyakati tofauti tofauti wameweza kudate au kutoka kimahusiano kimapenzi na mzee baba Rayvanny. Katika siku hii ya leo nakuletea mkasa ambao unaendelea hivi sasa kati ya Paula, Fahyma pamoja na mwanadada ambaye amefanya vizuri katika video ya Twekero, ambaye tunafahamu kwa jina la Dolly Restie, ambaye hivi sasa anahusishwa kuwa na mahusiano na mzee baba Rayvanny. Kupitia katika mitandao ya kijamii, mambo yote yamezidi kuwa hadharani, mambo yote yamezidi kufumuka na watu wamezidi kuweza kuyafumua mambo hayo ambayo yamezidi kuendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mpaka hivi sasa inaelezwa kwamba mzee baba Rayvanny yupo katika mahaba ya moto kweli kweli na mwanadada Dolly Restie, ambaye pia ni video queen wa nyimbo yake ya Tukero ambayo ameweza kumshirikisha mzee baba Mario. Inaelezwa Rayvanny ameweza kudumkia katika dimbwi la mapenzi na mahaba mazito ambayo hayapimiki wala hayashikiki. Kiukweli mzee baba Rayvanny ameweza kubadilika kwa kipindi cha muda mfupi tu baada ya kuwa bize na mwanadada Dolly Restie, ambaye ameweza kumpoteza vibaya sana katika mawimbi ya mahaba na mapenzi ambayo kiukweli alikuwa akiteseka kwa muda mrefu. Lakini inaelezwa baada ya mzee baba Rayvanny kuweza kuachana na mwanadada Paula Kajala, aliamua kurudi kwa baby mama wake ambaye tunamfahamu kwa jina la Fahyma. Japokuwa bado hawajaweza kuweka mambo hadharani jinsi gani mapenzi yao yameweza kurudi au jinsi gani mapenzi yao yanazidi kutaradad, mpaka hivi leo tumeweza kuona mzee baba Rayvanny akiweza kuweka mapenzi yake hadharani kabisa juu ya mwanadada Dolly Restie. Kupitia katika mtandao wa Instagram, leo ilikuwa ni birthday ya mwanadada Dolly Restie, ambaye anasherehekea miaka yake kadhaa baada ya kutimiza katika siku hii ya leo, ambayo ni tarehe 5 ya mwezi wa 7 2021. Ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Ameweza kupostiwa na watu mbalimbali kuweza kumuishi na watu mbalimbali kuweza kumtakia heri katika siku yake pendwa au katika siku ya mfano wa kuzaliwa. Lakini jambo la kustajabisha kidogo au jambo ambalo limeweza kusababisha watu wengi kuwa na taharuki na watu wengi kuwa na maswali mengi juu ya picha hizo ni kuhusiana na posti ambayo ameweza kuiposti mwanadada Dolly Restie. Lakini vile vile ukiachana na posti, kutokana na comment ambayo ameweza kucomment mzee baba Rayvanny chini ya picha hiyo ambayo imeweza kupostiwa na mwanadada Dolly Restie. Kupitia mtandao wa Instagram, mwanadada ameweza kujiposti picha yake akiweza kujiwish siku ya kuzaliwa kwake, lakini punde tu tuliona mzee baba Rayvanny akiweza kucomment pale chini na kuweza kuandika maneno yafuatayo: Happy birthday Queen Dolly Restie, more life more blessing. Alafu akaweka kopa ambalo linamaanisha kwamba wapo katika mahaba au wapo katika mahusiano ambayo hayapimiki. Lakini sio hivyo tu, Dolly Restie ameweza kumjibu kwa maneno matamu matamu, kwa maneno mazuri kabisa mzee baba Rayvanny kupitia mtandao wa Instagram kwa kusema thank you my king, huku akiambatanisha makopa mawili ambayo kiukweli moja limeweza kuonesha ni jinsi gani penzi lao limeweza kufungana, na lingine likimaanisha ni kwa jinsi gani mahaba yao hayawezi kupimika. Ukweli ni kwamba mzee baba Rayvanny hivi sasa yupo katika mahaba matamu kutoka kwa Dolly Restie, ambaye amekuwa na wakati mzuri sana, amekuwa na njia nzuri ambayo ameweza kuichagua baada tu ya mzee baba Rayvanny kutoeleweka kuwa katika mahusiano na mtu yoyote. Lakini ukiachana na hilo, ni kwamba mashabiki wengi wa Fahyma pamoja na Paula Kajala wamekuja juu kutokana na masuala haya yote baada ya kutokea na kuweza kucomment katika picha hizo kwa matusi mbalimbali ambayo sio vizuri kuweza kuonekana machoni mwa watu.
Timu Fahyma pamoja na timu Paula Kajala wameweza kuungana katika jambo hili ambalo wote kwa pamoja hawajaweza kuridhishwa nalo kutokana na wote kuhitaji mtu wao waweze kudate na mzee baba Rayvanny. Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye anagombaniwa na timu zote mbili, hasa timu Paula Kajala pamoja na timu Fahyma, ambao siku zote wamekuwa na shauku ya kuweza kuona mtu wao akiweza kudate na mzee baba Rayvanny. Lakini swala hili limekuwa tofauti kidogo baada tu ya Dolly Restie kuweza kuingilia kati na kuweza kupenyeza bila kujali kitu chochote, bila kuwaza kitu chochote ya kuwa kuna timu mbili, lakini ameweza kupenyeza na kuweza kuchukua mwali wake na hivi sasa yupo anaenjoy na mzee baba Rayvanny. Upande wa kina Paula Kajala au team Paula Kajala wamekuwa na matusi mengi, wamekuwa na maneno mengi juu ya Rayvanny kuweza kukubali kutoka na Dolly Restie, lakini vile vile wamekuwa na maneno mengi na kuweza kumlaani mzee baba Rayvanny kwa sababu wanaamini ameweza kupotea zaidi, kwa sababu wanaamini mtu wao ni besti na ni mzuri kuliko huyo Dolly Restie ambaye ameweza kudeti na Rayvanny kwa kipindi hichi. Lakini vile vile upande wa Fahyma umekuwa ukitoka na machozi baada ya kuonekana kama vile ni usaliti ambao unaendelea kwa mzee baba Rayvanny juu ya mwanadada Fahyma. Watu wengi wamekuwa kimheshimu sana Rayvanny kutokana na Paula Kajala, lakini vile vile kutokana na Fahyma ambaye amekuwa ni mstaarabu na amekuwa ni mtu ambaye ni msikivu na ni mtu ambaye anapenda kile ambacho anakifanya. Lakini mashabiki wake wengi kutokana na mambo ambayo yameweza kufanywa na mzee baba Rayvanny wameweza kuchukizwa na ukweli, wameamini kabisa watachukua hatua juu ya hilo, na naamini kabisa wataenda kumshawishi mwanadada Fahyma kuachana moja kwa moja na mzee baba Rayvanny, hata kama ameweza kumzalia mtoto, kwani mtoto anaweza kulelewa na mambo yakiendelea kama kawaida. Naamini kabisa timu Fahyma watakuwa na uchungu zaidi, kwa sababu wanadamu au Fahyma anadamu ya mzee baba Rayvanny. Kwa yote ambayo anakuwa anafanya mzee baba Rayvanny ni mambo ambayo yanamuumiza moja kwa moja, na siku zote Fahyma amekuwa ni mtu wa kwanza kuimba kwamba anampenda Rayvanny siku zote na wala hajawahi kumchukia. Tunaamini kabisa mpaka kesho ya kuwa mwanadada Fahyma ni katika mtu ambaye anampenda zaidi mzee baba Rayvanny, na wala hakuna swala la kupinga, wala hakuna swala la kuweza kudoubt juu ya hilo, kwa sababu tumeweza kumuona katika media mbalimbali akiweza kutaja jina la Rayvanny, akiweza kutaja sababu za kumpenda Rayvanny. Nikukumbusheni tu kwamba kama bado huja subscribe na ni mara kwanza unafungua channel hii ya Rados Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tunazidropisha kupitia channel ya kupendwa ya Rados Online TV. Endelea kufuatilia Rado Online TV kwa habari zaidi.